Karibu na pole tena. Yeah, samani nilikuwa nahitaji majina ya mgonjwa. Mimi. Keke. Alizaliwa mwezi gani, mwaka gani? Mwezi. Lady. Mwezi wa munani. Demide. Jina ya baba? Marke. Kito. Keke. Nani? Marke Kito Keke. Marte Tito Keke. Ndiyo. Sawa, asante. Nashukuru. Mengine nikiwa na jako nitakuita. Nadhani leo tunakuwa kama na 4 semaine ule mgonjwa wako haponi. Unafata? Na tuko natumika sir program. Aina kusema kama kila mgonjwa wote ile ni wa kumsaidia. Tulishasaidia ba mingi sana. Ule mwanamke napenda umutoshe batoke na ule ndugu yake. Sawa. Nimekusikia. Lakini doctor, before hata na sisi tulisaidiwa, kwa nini tusiwasaidii tu? Tujaribu kutumika na moyo wa utu. Imagine, maisha yao ndio hivyo gisi unavyowaona. Afu tukisema tutupilie, itakuwaje? Tulishasaidia watu mingi sana na upepo na jua. Napenda batoke ule dada na ndugu yake. Sawa? Sawa, kukusikia mimi niko nakusikia, ila sasa wanataka watoke waende wapi? Kidona ndo kile kingaliki kabisa kibichi. Jehuni kama kitavunda, lakini doctor. Bataenda kupitale aleta. Sawa, katika yote mimi nina wazo. Sababu before na mimi nilisaidiwa. Siwezi nikapenda nione mtu anaangamia vile. Ah, nakosa matibabu kwa ajili ya pesa ndogo tu. Dokta, afadhali nikate basi mshahara wangu ili mradi wapate matibabu. Uko tayari nikukate mafuta yako? Yes, niko tayari. Inanipa uchungu sana na huzuni kuona gisi walivyo. Afu kesho na kesho yake wabaki walemavu na dawa za kuwaponya zipo. Nakubali nikate mshahara ili mradi wao wapone. Please, nakuomba. Okay. Na vile unaitika nikukate makuta yako ya mwisho ya mwezi, mimi nadhani kwa matunzo yabo ya yeye kupona na kukata kwanza miezi 3. Unaona? Na haitakatiwa tu bure, nitapenda uniandikie. Thank you.
kaka. Ulinyadi taikala mashara. Atembelea gari. Taishi na furaha wenzangu wote wamekwisha maisha ya furaha. Lakini hadi yako yote leo nalala mwenye mkitanda. Maiki furaha kwa kunapenda mimi pia kuniteseke. Inaonekana hadi yako inatimia. Yami kulala mkitanda sa kilema. Au nishinda gisa ya kunyua njoka ya leta au mjini ya niumie. Hivi njoa hadi ya yodini ya idimie, taishi maisha haka, tatemelea gari. Tatemelea moto. Hadi yako inakua fimbo kwangu. Nakua hala mkitanda muna kasa mikilema. Yeah, aina haja ya kutoa shukrani. Sababu mimi mwenyewe kwanza ilikuwa ni kama vile surprise. Pindi niko na tafuta jina zenu, jina za wazazi, usiwa nikaenda kusikia jina ambalo nilitajiwa la baba yenu. Nilijisikia kushtuka sana. Sijasaidia sababu nyinyi ni watu baki, amna. Niliwasaidia sababu nilijua umuhimu wenu kwangu. Before, mimi nilikuwa naishi na baba yenu. Baba yenu alinisaidia sana, tena zaidi ya sana. Kama leo nina nusu ya elimu, sababu ya marehemu baba yenu. Na ndio maana niliona, shukrani zote, hata kama sitampatia yeye, basi nizitoe kwenu. Nilihuzunika sana wakati nimemsikia tena jina. Ila niwaambie tu, aliyesababisha kifo cha baba yenu, mimi namfahamu na nafahamu alipo. Na wakati nilikuja kugundua kwamba ni watoto wa yule mzee, nilikuwa nawajibika kuwasaidia. Sababu nikuja kujikuta kidogo ni familia, kidogo ni damu yangu. Ila maskini ya Mungu, yule baba hayupo tena duniani. Amesha fariki. Na kifo chake kilisababishwa na wanadamu. Walimuingilia, wakawa wanamuua. Aliyemuua mimi namfahamu na nafahamu alipo. Sasa, nataka unisaidie daktari. Vile gisi wagonjwa wameshatoka, wameshajisikia afadhali. Nataka nianzishe game. Na siwezi anza chochote kile bila kukushirikisha. We ni kama baba. We ni kama mshauri wangu. Gemu ambayo nataka kuianzisha ni kwa ajili ya kuokoa mali ya yule mzee, ili mradi watoto wake waimiliki kuliko yule muuaji. Acha nikupe kwanza pole kwa hali yote ya nguvu yenye unapitia hayo. Kulingana na wazo gisi unasema, ilikuwa bora ungeenda kwanza kuongea na ule dada na kaka yake. Uongee nabo kama batakuwa tayari juu ya kupambana kuhusu mali yabo. Kisha wewe kuongea nabo, gisi batakwambia takia tupashiane tena mawazo mengine.
kuna kitu ambacho mtu unapaswa kuambiwa au kuna ukweli ambao unapaswa kujua na ukaleta madhara, na wengine uongo pia na ukaleta madhara. Kuna hicho kitu. Sisi tuko hapa. Yaani tunazungukwa na watu wabaya kinoma, yaani si kitu. Ila sitaki kufanya. Calm down. Tupa macho yako kwenye swimming pool. Mimi sitaki upaniki hata kidogo. Sababu ukitaka kupaniki hapa, tunaweza tukanaswa. Kwacha tu yule ambaye uko naoga kwenye swimming pool. Ukitupa macho yako ngambo ya pili kule, kuna kikosi ambacho kinakaa kule. Wote ni watu wake. Ndio maana nimekwambia swala hili inabidi tuingane nalo taratibu, sio la kukopia, hapana. Ndio mtu asio ambaye anahusika na kifo cha baba yako. Relax. Sijapenda kuleta mdogo wako mwanaume hapa. Nimependa nikulete kwa sababu nakuamini. Najua kile ulipo. Ili ni hii. Nataka uingie kwenye game ya love na yule jamaa. Please nakuomba, pendana naye. Kupendana kwa, yaani wewe kwenda kwake sio kwamba unampenda sana negative. Una lengo na sababu utakuwa unasababisha kupendana naye. Cha kwanza, ili ndaji tuweze kumshika, tumnyang'anye mali yote ambayo anachezea ya marehemu babako. Je te jure que ton soi-disant fiancé, Nanto Charo. Voilà, tu veux tout le temps m'apaiser ton balimba. Eh? Toute ma saouti, tu fly, plan, et moi, j'ai une saouti. Tu vois? Tu vois, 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 t